Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa fuatiliaji wa channel yetu hii ya Balqasim Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, leo tupo katika sehemu ya 31. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, leo tunaendelea kuitazama sehemu ya 31. Lakini kabla hatujaitazama rasmi sehemu ya 31, ni kuombe wewe ambaye ndugu yangu bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi vinavyokujia kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Abalqasim Online TV. Nikwambie kwa maamuzi yako ya busara ya kuamua kuweko hapa na kuwa ni mwanafamilia, hujapoteza, hujakosea, kwa sababu ni mahala pake na umeamua kitu sahihi kabisa. Habari ya mjini sasa hivi duniani ni Abalqasim Online TV na visa vinavyoendelea hapa. Usipitwe basi kuwa pamoja na watu ambao wanafaidika na kupata faida nyingi kupitia Abalqasim Online TV. Leo tunasonga mbele na sehemu ya 31, lakini kabla ya hapo pia ni vema kama tukatoa matangazo mawili matatu, wakiwa hawa ndio wadhamini wetu kwa muda mchache tu kama dakika 2-3, alafu tuendelee na maudhui yetu ama na kisa chetu. Tangazo la kwanza, kila Jumatano na Jumapili pale ya Balqasim Dua Center Mbagara Kipati, huwa tuna dua maalum kabisa. Siku za Jumatano ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali. Watu tuna matatizo mengi katika riziki zetu, mambo yamekuwa ni magumu, hayaendi. Sasa tuna muda maalum kabisa wa kukutana na Mwenyezi Mungu na kumweleza kwamba Allah tuna shida 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hivyo mnakaribishwa wote kuweza kuhudhuria siku hiyo ya Jumatano. Lakini siku ya Jumapili ni siku ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi na mitihani mbalimbali katika miili yetu, hususan wale watu ambao wanaumwa lakini hawajui wanasumbuliwa na kitu gani. Basi siku ya Jumapili tutakuwa tunasachi maradhi, lakini vile vile kumuomba Mwenyezi Mungu kuondoa matatizo na mitihani mbalimbali. Tusiwasahau watoto wetu yatima ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na wakumbusha na kuwahusia na kuwaomba wadau wote wale ambao wameshachangia, Mwenyezi Mungu awape badali pale walipopunguza kwa kushughulikia haya mambo ya mayatima. Wamelipamba jambo la Mungu, Mungu awapambe majambo yao. Lakini pia tusisahau wale ambao bado hatujachangia, basi Mwenyezi Mungu atupe wepesi, afungue nafsi zetu tuweze kuwasaidia watoto hawa yatima. Mawasiliano yetu ni 0713205010, 0759205010, 0711781328. Unaweza ukatupigia kwa namba hizo ukatupata moja kwa moja na tukaweza kuyajenga mambo mbalimbali. Kwa sasa na tusonge mbele. Kabla ya kusonga mbele, ni vema tukajikumbusha kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Biramla huyu alikuja kwa Balqasim na akimueleza madhila na mitihani ambayo imemtokezea mume wake wakati amekwenda kutafuta dawa ya nguvu za kiume kwa mganga mmoja ambaye ilisemekana na ilisadikika kwamba ni mganga tapeli katika mtaa ambao wanaishi. Ndio hao waganga wenye kudhulumu nafsi za watu. Kwa mganga huyu alimwambia mzee huyu ambaye ni mume wa Biramla kwamba akitaka nguvu za kiume sahihi, basi akachukua mpira wa baiskeli, pampu ya kujazia baiskeli, akaiweka katika sehemu yake ya ume wake, akawa anampampu na kumwambia kwamba ndio anamuingizia nguvu. Lakini baadaye mzee yule aliporudi nyumbani, maumivu yalikuwa ni makali mno, alilazimika sasa kubanwa na mke wake mpaka akaeleza nini kilichomsibu, na baadaye alikwenda polisi, na polisi waliamua kuchukua hatua kwenda kumkamata yule mganga. Lakini mganga yule kutokana na mambo yake na umaarufu wake alitolewa kwa dhamana na kuahidi kwamba atafanya kitu kibaya sana dhidi ya Biramla. Sasa Biramla wakati anatafuta kujitetea, ndio watu wakamwambia nenda kwa Balqasim, kamueleze hii habari, pengine atakufanyia dua na utaweza kustirika ili wewe usipate ile tatizo ambalo bwana huyo mganga ametaka kukufanyia. Sasa tusonge mbele. Wakati Biramla anazungumza na Balqasim kuhusiana taarifa hizo, Abalqasim alisikitishwa sana, akamwambia Biramla,
Mbona dawa za watu kukaa katika hali nzuri ya nguvu za kuwa tujimaa nguvu za kiume ziko nyingi na zinafahamika? Imekuwaje mpaka mume wako ameingia katika balaa kama hilo? Biramla akasema, sikiliza bwana Balkasim, kilichompelekea mume wangu kwa katika hali kama hiyo, mume wangu alikuwa anajisikia vibaya sana. Alikuwa akikaa maskani na wenzake wakizungumza namna wenzake wanavyoishi na kustarehe na wake zao, alikuwa anatamani sana. Ukizingatia mume wangu umri umekwenda, alikuwa anatamani sana, ndivyo watu wakamshawishi aende kwa mganga huyu akidai kwamba anasaidia watu wengi sana. Matokeo yake amekwenda yakamkuta hayo. Abalkasim akamuuliza, mume wako alikuwa anapata umri gani? Biramla akasema, mume wangu mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe anakwenda kwenye miaka 55 au kama haijafika na 5 basi kasoro kidogo tu. Abalkasim akamwambia, bado kijana sana huyo. Umri huo inamruhusu. Kuna dawa mimi nitakupatia. Dawa hii utakapokwenda kumpatia mume wako, basi Mwenyezi Mungu atajalia mambo yatakuwa mazuri sana. Yule mwanamke akasema, Sheikh, kwani hukunielewa nilivyokuambia? Abalkasim akamwambia, kitu gani ambacho nilikuwa sijakuelewa? Biramla akasema, nimekwambia mume wangu ni mtu mzima sana. Lakini pia hali yake kwa sasa ni mbaya, hayuko vizuri. Tokea amefanyiwa kitu kile, sasa ndo amekuwa hawezi kabisa kwenda katika tendo lenyewe. Hivyo utafanyaje ili kuweza kumsaidia? Abalkasim akamwambia, usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Kuna dawa nitakuelekeza ukaifanye mwenyewe nyumbani kwako, ukamfanyie mume wako. Nina uhakika kabisa mambo yatakuwa mazuri. Biramla akamwambia, ni dawa gani ambayo unataka kunielekeza? Abalkasim akamwambia, chukua mafuta ya zaituni, chukua mafuta ya mtini, chukua mafuta ya basoda. Mafuta haya utayachanganya pamoja. Ukishachanganya pamoja, utakuwa unafanya kazi ya kummasaji mume wako sehemu zake za siri. Lakini pia unatakiwa uchukue tangawizi nzima, uchukue pamoja na ndimu, uchukue pamoja na kitunguu saumu kizima, uchukue pamoja na uchukue na ile wanaita siki ya zabibu, uchukue na asali, uchanganye na unga wa habasoda, uchanganye na unga wa basbas jauza, uchanganye na unga wa watu, uchanganye na unga wa mjafari. Ukishachanganya pamoja, utachukua zile tangawizi, utachukua pamoja na ndimu, ndimu utakamua upate maji yake, alafu utachukua kitunguu thaumu, utachukua ndimu, utachukua ile maji ya siki pamoja na asali, utachanganya pamoja, halafu utazibrendi. Yani tangawizi utazikatakata vipande vidogo vidogo. Ukishamaliza hapo, utachukua vitunguu saumu utavimenya, utavitia kwenye ile tangawizi. Ukishamaliza hapo, utachukua yale maji ya ndimu ambayo umeshakamua, yale maji ya ndimu utachanganya na maji ya siki, utayachanganya kwa pamoja, utamimina kwenye blender ambayo blender ile umetia ndani yake kitunguu saumu, umetia ndani yake tangawizi, utakuwa unatia yale maji ya kitunguu, maji ya siki pamoja na maji ya ndimu. Ukishamimina hayo, utachukua sasa unga wa habasoda, utachukua unga wa uwatu, utachukua unga wa mjafari, utachukua unga wa basbas jauza, utachukua na unga filfil abiyadh. Utauchanganya pamoja. Ukishauchanganya pamoja, utabrendi kwa pamoja. Ukisha brendi kwa pamoja, utaichukua utaweka jikoni. Ukishamaliza kuweka jikoni, ikishachemka barabara, ukishashusha baada kupoa, utachukua asali, utachanganya pamoja, halafu mume wako atakuwa anakunywa dawa hiyo ujazwa kikombe cha kahawa mara mbili kwa siku. Ni dawa mujarabu sana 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 ambayo ina uwezo mkubwa wa kurudisha hamu na ladha katika tendo la ndoa. Biramla akamwambia, Sheikh, katika dawa hizo unazozisema, muda wa mimi kwenda kutafuta tena mitaani kuingia madukani, muda huo nitakuwa sina. Unaonaje Sheikh ukanisaidia ili mradi tu mimi niweze kwenda kumtengenezea mume wangu, kwenda kumpa mume wangu dawa ikiwa iko tayari? Abalkasim akamwambia, tuko nayo hapa,
Dawa hii tunaita al-kuwa. Ukiipata hiyo al-kuwa, ndiyo dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kumtengenezea mume wako katika hali nzuri ya kupata nguvu zilizo kwa salama kabisa za kiume. Ama haya mafuta nitakwenda kukuchanganyia nikupatie ili aende mume wako akafanyie massage. Biramla akamwambia sawa, na vipi kuhusu hii simu niliyopigiwa hapa? Huyu bwana amenipigia simu, ameniambia ama zangu ama zake, na yeye yuko tayari kudeal na mimi na yuko tayari kufanya kitu. Abalqasim akamwambia, ngoja niangalie jambo hili limekaaje, alafu nitakwambia kwamba je, huyu mtu ni mfanyaji kweli au ni maneno mengi tu anataka kukutisha wewe. Ndipo Abalqasim baada ya dakika kama 5-10 akamwambia maala safu shadid, jambo la kusikitisha ni kwamba huyu mtu amekwisha kwenda mahala kuomba nguvu ya kukudhuru wewe, na ameenda kuchukua jini ambaye atakupiga huyo jini. Jini huyu ndio Waswahili anamuita aljinnul mayiti, jini maiti. Kuna watu walikuwa wanauliza uliza sana, kuna jini anaitwa jini maiti? Hilo ni jina tu, lakini huyu jini asili yake haitwi jini maiti, lakini ameitwa kwa jina hilo kwa sababu vile akimkaba mtu humfanya mtu amekuwa kama aliyekufa, aliyepoteza direction, aliyepoteza mwelekeo. Lakini ukweli ni kwamba huyu haitwi jini maiti, huyu ana jina lake maalum ambapo tutakuja kumueleza vizuri katika vipindi vijavyo. Nikimgusa leo manake tuanze kumfafanua na kumueleza zaidi. Kwa hiyo akamwambia utapigwa jini huyo, ndio malengo yao. Wakishakupiga huyo jini, huyu mtu awe anakuja kukusimbulia utakavyokuwa unaumwa. Sasa katika swala hilo usiwe na wasiwasi. Tutamuomba Mwenyezi Mungu hii dua nilokusomea hapa, ambayo dua hii ni mujarab sana, na huyu akijaribu kuingia kichwa kichwa, basi takalomkuta ni yeye na Mungu wake. Biramla alifurahia sana, ndipo Abalqasim akamfanyia hiyo dua na Biramla akaondoka zake nyumbani. Baada ya wiki moja ilikuja taarifa kwa bwana Abalqasim kwamba yule mganga mzee Boyo ambaye kwamba alikuwa akimtishatisha sana Biramla, mzee Boyo huyu imekuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amefariki dunia. Suala hili liliwachanganya sana baadhi ya watu. Mazingira aliyokufa mzee Boyo, alikuwa anavuka barabarani, kwa bahati mbaya ilikuja gari ilimgonga na hatimaye hakuweza kuomba hata maji, alikufa papo hapo. Hali ikaanza kuenea mitaani kwa sababu mzee Boyo ilijulikana kwamba ana ugomvi na nani. Kwa ule ugomvi wake aliyokuwa nao, watu wakajua kabisa kwamba Biramla ameshinda katika ugomvi ule. Ndipo watu walimfuata sana Biramla na kumwambia, tupeleke bwana mganga uliyomwendea, tunateseka sisi na watu mbalimbali. Baadhi ya watu Biramla alikuwa akiwaelekeza kuja kwa Abalqasim na kuwezo kufanyiwa tiba ya matatizo yao, na baadhi ya watu alikuwa akiwapotezea maisha. Yakawa hivyo, mzee Boyo akawa amedhalilika. Lakini kumbe mzee Boyo nguvu zake zote alizokuwa akitegemea, alikuwa ni mwanafunzi wa bwana Mtimkavu. Mtimkavu alikasirishwa sana na tukio la mzee Boyo kuweza kufariki. Mtimkavu alijiuliza, ni nani aliyeweza kusababisha matatizo kama haya? Unajua wapenzi wafuatiliaji wangu, ni kwamba waganga wengi sana hawaamini kitu kinachoitwa kadar. Waganga wengi tatizo lao, kitu kinachoitwa kadar kwao ni tatizo, hawaamini kabisa. Na ndio maana kila linalotokea hulinasibisha na nguvu za kichawi, hulinasibisha na nguvu za giza tu. Bwana Mtimkavu alichukia sana, na baadaye alipeleleza, aligundua kwamba Abalqasim ndiye aliyehusika na ule mchezo. Mtimkavu aliendelea kupambana na Abalqasim chini kwa chini, vita vilikuwa ni vikubwa mno. Lakini kitu kingine kilichomchanganya zaidi bwana Mtimkavu na kilichomuumiza zaidi ni pale alipogundua ya kwamba hata Bimaimuna na yeye kwa sasa yuko na Abalqasim, na anapata msaada mkubwa wa kusomewa dua na kuelekezwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Bwana Mtimkavu alipomfuata Bimaimuna, Maimuna alimwambia, mimba nimeitoa, siwezi kuzaa na wewe. Mtimkavu alimwambia, kama umeua kiumbe cha Mungu,
na ndivyo hivyo hivyo na wewe utakavyoondoka duniani. Kwanza nimekuachia maradhi mabaya sana. Kwa bahati njema, Bi Maimuna alikuwa tayari ameshachukua dawa kwa Abalqasim na alizitumia vizuri na zilikwenda vizuri. Baada ya miezi mitatu, Bi Maimuna hakuwa tena na maradhi ya HIV, maana alipona katika maradhi yake. Akawa ni mtu wa karibu sana, akishirikiana kazi mbalimbali na Abalqasim, na huku akiendelea kulinda familia yake ya zaidi ya kina Arkam na ndugu yake Jamal, yule mtoto ambaye kwamba wazazi wake walikuwa wamefariki, walimwacha kaka yake ambaye anaitwa Jamal, na Jamal naye alifariki kwa kuchezewa mchezo na Bi Maimuna pamoja na mumewe Atimaye Jabir, ambaye ndio ndugu wa Jamal, alikuwa ni mrithi wa zile mali. Bi Maimuna alikuwa akiendesha vizuri familia hii, kitu ambacho bwana Mtimkavu na yeye alikuwa anatamani kuipata hii familia. Mtimkavu aliapa kwamba atafanya kitu kibaya. Moja katika masiku alikuja msichana katika nyumba ya bwana Abalqasim. Msichana yule alikuwa ni mdogo sana. Hakuwa na umri mkubwa sana, anakadiriwa umri wake miaka 18 ama miaka 19. Binti yule alikuja pale akiwa analia sana. Abalqasim alimuuliza, binti una tatizo gani? Binti akasema, Sheikh, mimi natokea mkoani mbali sana. Nimefika hapa Dar es Salaam, sina mahala pa kufikia. Ninahangaika, sijui nakula nini. Nakutana na wanaume huko wanataka kunibaka, nasumbuka, sina pa kulala. Sijaona mtu yote wa kumwamini, nikapewa taarifa kwamba hapa nyumbani kwako Sheikh. Nikija kwa sababu wewe unatibia tibia watu, pengine naweza nikapata kazi yoyote Sheikh, hata kutwanga twanga dawa, hata kusafirisha dawa Sheikh, hata kukosha kosha watu. Lakini Sheikh, naomba unituze hapa katika nyumba yako, niwe mfanyakazi wa nyumba hii mpaka pale ambapo nitaweza kufanya shughuli zangu mwenyewe. Jambo hilo halikuwa zito kwa Abalqasim. Alimuuliza kuhusu wazazi wake. Binti yule alisema, wazazi wangu wote wameshafariki dunia. Hivi niko mimi, nilikuwa na mdogo wangu mdogo ambaye nimemwacha anakaa kwa majirani. Mimi nimesema nakuja Dar es Salaam kutafuta maisha ili nimsaidie mdogo wangu pengine aweze kufanikiwa na yeye kwenye maisha yake. Kwa hivyo mimi ndo anayenitarajia. Kwa Sheikh, nimekuja hapa, naomba unisaidie nipate msaada kujihifadhi hapa nyumbani kwako. Sheikh Abalqasim hakuwa na kipingamizi, alimweka binti yule ili aweze kumsaidia kazi mbalimbali. Naam, binti alikuwa mchapa kazi kweli kweli. Walikuwa kija watu kusaidiwa, wale wanaotaka kukoshwa dawa kwa upande wa wanawake, binti yule alikuwa akishughulika nao. Alikuwa akitwanga dawa, alikuwa akianika dawa. Kwa hakika alikuwa ni binti mchapa kazi kweli kweli. Abalqasim siku moja akaanza kuona maajabu ya binti yule. Abalqasim akiwa nyumbani kwake usiku, akaanza kusikia watu wanaongea wengi sana katika chumba cha pili. Abalqasim akajiuliza, ni nini hii? Mbona sielewi? Lakini akienda chumbani anamkuta yule binti amelala na hajitambui. Ni kana kwamba hakuna chochote kilichotokea. Abalqasim akizunguka nyumba yake yote, haoni chochote katika nyumba yake. Jambo hili likaanza kumtia mashaka. Ndipo siku moja usiku wa manane, wameshakaa yule binti kama miezi kadhaa hivi, miezi sita na ushehe hivi. Basi siku moja usiku wa manane, bwana Abalqasim akasikia tu kuna kitu kimemwamsha na kumwambia, amka na utoke nje. Alisikia sauti lakini hakumuona ni nani aliyemwamsha, kwa sababu maisha haya kwa Abalqasim kwake ni kama maisha aliyoyazoea tu. Ndipo akainuka, akatia udhu, akatoka nje kama alivyoelekezwa. Alipotoka nje akamkuta yule binti yuko juu ya bati la nyumba amesimama akiwa amejipaka masizi akiwa anaangalia chini. Abalqasim akiangalia pale chini anaona ni kama kuna watu hivi alikuwa anazungumza nao, lakini watu wale wapo katika mfumo wa mbwa. Ameona mbwa kama 200 hivi wako chini na aliyekuwa yule binti yuko juu ya bati anawatazama wale mbwa. Lakini jambo la kushangaza, binti yule alikuwa hamuoni Abalqasim, ila Abalqasim anamwona yule binti. Wale mbwa walikuwa wanabwaka sana. Abalqasim akashangazwa na lile, akawa anamtazama, akamkuta binti yule anatoa maagizo kwa wale watu. Kumbe jambo asilolijua Abalqasim, binti yule alikuwa amepandikizwa
na bwana mti mkavu ili afike katika nyumba yake kwa ajili ya kumdhuru Abalqasim, na alifanikiwa kuingiza baadhi ya madhara. Asubuhi yake Abalqasim alipoamka hakutaka kumwambia chochote, akiwa na hakika ule binti kwamba hakujulikana na hakuonekana kwa sababu wao hawakumuona Abalqasim. Hapa iliyochezeka ni kama aliyeuza cheni kauza cheni ya bandia, na aliyetoa pesa akatoa pesa ya bandia. Yani wale walikuwa wanakwanga wakiamini hawaonekani, lakini badala yake wao ndo wameonekana, alafu yule aliyewaona wao ndo hawakumuona. Hicho ndicho kilichotokea hapo. Abalqasim siku ya pili yake asubuhi alipokea, aliona simu yake inaita. Namba ile ilikuwa ni ngeni, alikuwa hajaifahamu. Alipopokea ile simu akasikia sauti inamwambia, mimi naitwa mti mkavu, mti usiochimbwa dawa. Kitendo cha kupokea simu yangu umeumia. Kisha ile simu ikakatika. Abalqasim akaanza kusikia kama mivumo katika kichwa chake, inalia kama mivumo ya nyuki katika kichwa chake. Abalqasim alichanganyikiwa sana na jambo lile. Akajiuliza, nini hii? Abalqasim alichukua maji, akayatia katika jagi, akasoma suratul Fatiha mara 21, akasoma wala asir moja, akasoma lilafi moja, akasoma lam nashrah moja, akasoma ayat kursi moja, akamswalia mtume mara 100, kisha akachukua maji yale, akanywa kwa kupiga bismillah, kwa kusema bismillahil ladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Abalqasim alipokunywa yale maji, alipojipaka, muda ule ule alisikia kizunguzungu, akawa hajielewi atafanya nini. Na yule binti yupo katika chumba cha pili, bahati mbaya ama bahati nzuri, Abalqasim alikuwa hajamwambia chochote binti yule. Abalqasim akata napata kizunguzungu, binti anamuuliza, vipi? Abalqasim anamwambia, tulia, najua kinachoendelea, kwa hivyo niache. Muda kidogo Abalqasim akajistukia kama aliyepoteza fahamu, lakini alipokuja kuzinduka alijikuta yuko hospitali na kichwa kikiwa kinamuuma sana. Abalqasim alimuuliza nesi mmoja aliyembele yake, niko wapi hapa? Nesi akamwambia, hapa uko hospitali. Akamwambia, nimekuja kwa msaada wa nani? Akaambiwa, waliojitambulisha hapa wanasema ni majirani zako ndio walokuleta hapa. Akauliza, ni nani jina lake? Akasema, yule mmoja ametuambia kwamba ukiamka tukwambie kwamba alokuleta hapa ni hujaji. Hujaji tunamjua vizuri, ni bwana mti mkavu. Abalqasim akasema, nimekwisha. Akaanza kujiangalia mwili wake, lakini muda ule ule madaktari akamwambia, na hii hapa ni simu yako. Abalqasim alipochukua simu na kuangalia message, akakuta yule binti amwandikia message, amwambia, samahani sikuwa na namna isipokuwa nimelazimika kukudhuru, sikuja hapo nyumbani kwa nia nzuri, kwa hivyo nisamee, pole kwa maumivu yote yaliyokusibu. Abalqasim akitaka kuinuka ni kama mgongo umeachana na kama kichwa kimekuwa kizito sana, kizunguzunga kizito. Madaktari wakamwambia, tulikuwa tunakusubiri upate fahamu zako ili tuweze kukupigia sindano. Tumesha kuandikia sindano 4, lakini tulikuwa tumekutia dripu ya maji, sasa tukupigie sindano. Abalqasim akawaambia, tafadhalini sana, naomba msinipige sindano, muniache. Madaktari wakasema, haiwezekani kwa sababu kesi yako ulikuja hapa ni kesi ya kipolisi pia. Kwa tusipo kutibia wewe, polisi watotuelewa. Abalqasim alijaribu kuwafahamisha sana madaktari, lakini madaktari walingangania waweze kumpiga sindano. Abalqasim akawaambia, sawa, mtapiga sindano wapi? Wakasema, sindano nazokio tupige, tunatakiwa tupige katika mishipa yako. Ndipo madaktari wakamuandaa Abalqasim kwa ajili ya kumpiga sindano. Kila namna wanavomfunga kamba kumfunga mpira kutafuta mishipa, mishipa Abalqasim haionekani. Kila wakiweka sindano, sindano imekuwa ni ngumu, haiwezi kuingia. Madaktari wakawa na utaudhu, tamchoma baadaye, tamchoma baadaye. Ndipo akatokea daktari mmoja ambaye ni bingwa, Dr. Bingwa, akawaambia, jamani, huyu muandikieni vidonge tu, hakuna haja ya kumfanyia ya kumpiga sindano. Daktari alikuwa ni daktari mwanamke ambao hawakujua ametokea wapi. Hata madokta alipigwa na bumbuwazi, walilazimika kukubaliana tuna maelezo yale. Abalqasim hatimaye akaruhusiwa, akapewa vidonge, akaambiwa ukameze nyumbani. Alipotoka nje akamuona yule dokta aliyemwandikia kule vidonge. Dokta akamuuliza, unanijua mimi ni nani?
Akasema sija kufahamu. Akasema naitwa Fatma. Uliwahi kuja kunitafuta maeneo ya Kilwa, unakumbuka vizuri? Abalqasim kule Rufiji. Akasema nakumbuka vizuri. Akabasi ni mimi, tutaonana mara nyingine. Yule dokta akaondoka na Abalqasim akarudi nyumbani kwake. Wapenzi wafuatiliaji, napenda kuwasisitiza kwamba visa hivi tunavyovitoa hapa sio visa vilivyotungwa kutumia akili ya watu. Ni kweli yako mambo yaliongezwa humu kwa akili za watu, lakini 80% mpaka 90% ya mambo yanayoelezwa hapa ni mambo ni waqia ambayo yamewatokea watu, kama sio huyu anayesimulia basi mtu mwingine yeyote ambaye aliwahi kuja na kesi zake mbalimbali, Abalqasim akazichukua akazifanya ni kama ujumbe kufikishwa kwa watu. Lakini matukio mengi yamewatokea watu, kwa hivyo hatu nawazungumza mengi yamejiri kwa watu. Abalqasim arudi nyumbani kwake, hali yake ikiwa ni dhoful hali. Ndipo siku moja Abalqasim akapokea simu kutoka kwa Bi Sofia ambaye kwa sasa yuko maeneo ya Rufiji. Abalqasim alivyopokea, Bi Sofia akamwambia, "Mwanangu Abalqasim, nataka nikutahadharishe. Kuna mtoto ametolewa huku kijijini. Anakuja huko mjini, lakini le malengo yake mtoto huyu aletwe nyumbani kwako ili awe kama mfanyakazi. Na kuomba sana usimpokee mfanyakazi yote atakayekuja." Maskini Bi Sofia hajui kwamba Abalqasim alishakaa naye mtoto huyo zaidi ya miezi 6 akiwa naye nyumbani kwake. Abalqasim akacheka na kutabasamu, akamwambia asante Bi Sofia kwa hiyo taarifa. Na vipi watoto wako wanaendeleaje? Akamwambia watoto wangu wanaendelea na mpambano. Wanapambana na baba yao, lakini bwana mtimkavu amewachukua watoto wake yuko nao. Hivi hapa nilipo sina amani, nasikilizia tu nini kitaendelea. Abalqasim akamwambia insha Allah watoto watakuwa salama na hakuna chochote kitakacho wadhuru. Siku zilikatika, miezi ilikwenda, maisha yakiwa yanaendelea. Maimuna akiwa anaendelea na bifu kubwa na bwana mtimkavu, mtimkavu akiwa kila leo anatafuta mbinu za kumdhuru bwana Abalqasim. Siku moja akiwa Abalqasim amekaa, alikuja binti mmoja akiwa amefuatana na kijana mmoja wa kiume. Binti huyu si msichana sana wala si mtu mzima sana, ni wa makamu tu. Alikuwa amekuja na bwana mwingine wa kiume wamefuatana pale. Abalqasim aliwakaribisha kisha akawaambia, "Jitambulisheni majina yenu na mniambie mna shida gani." Yule binti akasema, "Mimi jina langu naitwa alikuwa anaitwa Salome." Sema, "Jina langu naitwa Salome na huyu mwenzangu anaitwa Alex." Abalqasim akawaambia, "Kuna tatizo gani na kuna shida gani kwenu?" Yule binti akamwambia, "Shekhe, samahani, nimemleta huyu ndugu yangu. Naomba umsaidie." Abalqasim akawauliza, "Mna mahusiano gani baina ya wewe na huyu uliyomleta au nimsaidie?" Salome alijumauma kisha akasema, "Shekhe, acha nikwambie ukweli. Huyu alikuwa ni boyfriend wangu kabla mimi sijaolewa." Abalqasim akashangaa, "Alikuwa ni boyfriend wako kabla hujaolewa? Kwa hivyo mnafuata nini hapa?" Binti yule akamwambia, "Ana matatizo makubwa. Matatizo haya mimi nahisi nina mchango mkubwa katika shida zake. Nimeamua tu kumsaidia. Shekhe, naomba umsikilize ili na wewe ikiwezekana uweze kutoa msaada wako." Shekhe akamwambia, "Ehe, karibu niambie." Yule kijana ambaye anaitwa Alex akasema, "Shekhe, mimi na huyu binti unayemwona hapa Salome tulikuwa tuna mahusiano kwa muda mrefu sana. Binti huyu nilikwenda kwao kwa ajili ya kumposa. Lakini siku niliyokwenda kupeleka posa kwao, mama yake alinipa mtihani ambao sikujua ni mtihani gani ananipa. Tulikuwa tunaishi kijijini katika kijiji kimoja huko katika mkoa mmoja wanaita mkoa wa Dodoma, katika kijiji kimoja huko ndani maeneo ya Kondoa huko." Anasema, "Huko tulikuwa tukiishi pamoja kijiji kimoja. Tulipendana sana na huyu binti miaka kadhaa iliyopita nyuma. Lakini wakati tunaendelea mapenzi yetu tulikubaliana tufunge ndoa. Nilipokwenda kwao kumposa, mama yake aliniambia, kabla sijapeleka posa yangu, aliniambia nitafute jogoo wawili wakubwa sana nimpelekee, na alinipa wiki moja. Lakini shekhe, nilihangaika ndani ya wiki moja ile, sikuweza kupata huyo jogoo. Nilirudi kwa mama na kumwambia, 'Mama, nimekosa mimi hao jogoo, mimi ninao kuku nafuga, lakini hawajao wakubwa kiasi cha kuwa ni majogoo. Kwa hivyo nimewakosa hao majogoo.'
Ndipo mama akasema huu ulikuwa ni mtihani tu na mtego kwako. Niangalie kama una uwezo wa kuishi na binti yangu na kumpa huduma zake. Nimehitaji kuku tu kutoka kwako. Ndani ya wiki moja umeshindwa kuleta. Hutoweza kumkumuoa binti yangu. Kwa sababu hiyo achana na binti yangu. Sheikh, kama unavyojua watu waliokuwa wanapendana, kwa kweli mama alitia kikwazo kikubwa na baba pia alikuwa ni kikwazo kikubwa sana cha sisi kuoana. Lakini ilionekana kwamba mimi bado naendelea na huyu binti, ndipo mama yake akasema atampeleka binti huyu kwa mama yake mdogo ambaye alikuwa akiishi mjini. Mjini kwenyewe ni hapa Dar es Salaam, na alikuwa akiishi maeneo ya Tegeta Nyuki, maeneo ya Wazo Tegeta. Alikuwa akiishi kule. Akasema amempeleka binti yake kule ili alelewe kule, ili mradi mimi nisiweze kuendelea naye. Binti huyu alikuwa akikaa kule, lakini tulikuwa tuna mawasiliano ya karibu sana. Anasema Alex, akimsimulia Sheikh Abalqasim, anaambia Sheikh, maisha yalikwenda hivyo mpaka baadaye huyu binti alipita kwenye maisha yake. Naomba kusimulia alafu na mimi nitarudi kwenye maisha yangu. Ndipo binti yule Salome akasema, Sheikh, nilipokuwa nikiishi kwa mama mdogo, ilikuwa kila siku nikiletewa wanaume wanaotaka kunioa. Lakini mama kila mwanaume aliyompa mtihani ilikuwa inashindikana, mwanaume yule hawezi kufanya ule mtihani. Mpaka siku moja ndo nikakutana mwanaume mmoja ambaye mwanaume huyu anaonekana alikuwa ni tajiri na mwenye pesa nyingi sana. Alikuwa kitwa Mr. Gervas. Mr. Gervas aliwashawishi sana wazazi wangu kwa pesa zake, hasa tabia aliyoonyesha kwa wazazi kwamba ni nzuri sana. Lakini shekhe, uwezi amini, Mr. Gervas alikuwa akizungumza na mama yangu na baba yangu, lakini mimi sijawahi kuonyeshwa hata siku moja. Ndipo anasema binti huyu kwamba siku katika masiku mama alinikurupua na kuniambia, leo ndio harusi yako na unakwenda kanisani kuolewa. Simjui mume wala sijawahi kumuona. Nilitafakari sana juu ya jambo hili. Nikaogopa sana. Nikasema imekuwaje tena mama yangu anataka kwenda kuniozesha katika mazingira kama haya. Naam, nilivalishwa shera kwa haraka haraka nikapelekwa kanisani. Wakati baba mchungaji akisoma risala ya ndoa, alipomaliza kabla ya kutuozesha, nilionyeshwa ile mwanaume ambaye anataka kunioa. Kwa kweli sikumpenda, hakuwa wa taipu yangu, hakuwa akifanana na umri wangu, ni mtu mzima mno. Anasema alipouliza ni nani ana kipingamizi na ndoa hii, aliuliza mara mbili. Alipouliza mara tatu, ndipo nikasikia sauti ikisema, mimi nina kipingamizi na hii ndoa. Nikiangalia alikuwa ni Alex. Alikuja kuweka kipingamizi. Na mimi kwa sababu nilikuwa nikimpenda Alex, sikukawiza. Muda ule ule nilimkimbilia na kwenda kumkumbatia. Ama tukio lile lilikuwa ni fedheha kubwa sana kwa wazazi wangu, lakini ilikuwa ni fedheha kwa bwana Gervas ambaye alikuwa ni maarufu katika mji ule na akifahamika sana. Alichukizwa sana, mama yangu alichukia, baba yangu alichukia. Sikujali hilo, nilimkumbatia Gervas, na muda ule ule Gervas alimfuata mchungaji na kumwambia, baba mchungaji, hao wanataka kuidhulumu hii ndoa. Huyu mwanamke hampendi hata kidogo huyu mwanaume, lakini mwanamke huyu ananipenda mimi. Ila wazazi wake wanaleta dhulma, hawataki kuniozesha mimi kwa sababu sina kitu. Muulize vema huyu mwanamke kama anamtaka huyu mwanaume. Endapo atasema anamtaka, niko tayari kumwachia. Lakini akisema hamtaki, mchungaji usimuozeshe binti ambaye kwamba hayuko tayari kuolewa na mtu asomtaka. Baba mchungaji alimgeukia Salome. Salome anasema, baba mchungaji alinigeukia na kuniuliza, Salome, hujakubali kuolewa na Gervas? Pale pale kwa ujasiri mkubwa Salome anasema, nikajibu nikasema siko tayari kuolewa na yeye. Ndipo mchungaji akasema, siwezi kuendelea na hii ndoa mpaka mrudi nyumbani mukazungumze, muondoe vikwazo vilivyopo. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, baba alipania kunifanya kitu kibaya sana. Ndipo mimi niliondoka, nilipanga kukutana na Gervas. Gervas akanichukua, nilipanga kukutana na Alex. Alex akanichukua, akanipeleka mahala panaitwa Ununio, mbele huko. Tulipofika kule, akaniambia hapa ndio itakuwa maskani yetu, na ndo tutaishi hapa mpaka pale ambapo nitakwenda kujitambulisha kwa wazazi wako mimi mwenyewe. Binti huyu anasema, niliishi na Alex kwa muda wa mwezi mzima. Mwezi mmoja ulikatika. Lakini siku moja katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, anasema tulisikia mlango unagongwa. Tulipokwenda kufungua,
alikuwa ni baba yangu. Salome anasema alikuwa ni baba yangu, alikuwa mama yangu, pamoja na askari wawili. Askari walimkamata Alex na kumpiga sana, lakini mimi nilichukuliwa nikapelekwa nyumbani, na baada hapo tulibadilishiwa kanisa na nikaenda kuozeshwa na yule yule bwana Gervas. Jambo hili linishangaza sana. Aliponioa Gervas kinguvu, nilienda naye nyumbani kwake kwenye jumba la fahari sana ambapo bwana Gervas alikuwa akiishi. Mbezi Beach ni jumba la kifahari sana. Tulikuwa tuko wawili tu jumba zima, kitu ambacho kilinishangaza sana. Wakati naishi na Gervas, hakuonyesha kukasirishwa, hakuonyesha maudhiko aina yote. Alichukua ile jambo poa tu. Aliniuliza swali, umenipenda hukunipenda? Nikamwambia mimi sijakupenda na wala sina haja na wewe. Niliishi naye Gervas katika wiki mbili nzima za mwanzoni za ndoa yetu. Siku saba zile tuliishi kama mtu na dada yake ama kama mtu na kaka yake. Hakunigusa, sikumgusa. Gervas siku hiyo aliamka asubuhi baada ya wiki mbili, akaniambia mke wangu nimepata safari, naelekea zangu kuna sehemu anakwenda kikazi. Akaniambia safari hii inaweza kuchukua mwezi mmoja au miezi miwili. Nikamwambia Gervas, siwezi kuishi kwenye ile jumba peke yangu. Ndipo akaniambia mtafute mtu yoyote ambaye unataka kuishi naye hapa isipokuwa Alex peke yake. Ndipo na mimi nikamwambia siwezi tena kuishi na Alex, sehemu hii nimeshakuwa mke wa mtu, lakini hapa siwezi kuishi peke yangu. Ndipo akaniambia basi labda aje mdogo wako uje kuishi naye. Nilikuwa na mdogo wangu ambaye kwamba yeye alikuwa akiitwa Naima. Mdogo wangu huyu alikuwa akinifuata mimi. Nikamwambia basi namtaka mdogo wangu, lakini nitakwenda kumfuata mwenyewe. Ajabu Gervas akaniambia hapana, nitakwenda kwa wazazi wako, nitamchukua mdogo wako na utakuja kuishi naye hapa. Kweli kabisa, Gervas alitoka, jioni alirudi na mdogo wangu, akasema utaishi naye hapa. Akaniwekea kila kitu ndani, akaniwekea na pesa za kutosha. Kisha akaniambia ninaye mdogo wangu mimi pia ambaye anaitwa Makwila. Akasema huyu Makwila atakuwa anaangalia hii familia kwa niaba yangu. Chochote ambacho kitatokea kibaya, basi mimi niko tayari kusawazisha. Makwila atakuwa tayari kusawazisha na kukiweka sawa. Si lazima unitafute mimi. Kwa kuwa nilikuwa simpendi, Salome anasema, kwa kuwa nilikuwa simpendi huyu mwanaume, sikuona hata sababu ya kumbembeleza abakie. Nilimwambia wewe nenda tu. Alipoondoka siku ya pili yake, ndipo akaja mdogo wake Makwila. Ajabu yenyewe, mdogo wake akaniambia, je, Salome, umempenda mume wako ambaye ni kaka yangu bwana Gervas? Nikamwambia mimi sijampenda Gervas. Akaniuliza Makwila, je, unanipenda mimi? Nikamwambia siwezi kukupenda wewe kwa sababu wewe ni shemeji yangu. Siwezi kuishi na wewe. Kiumri Makwila alikuwa ni mdogo kuliko Gervas, lakini Makwila alikuwa ni handsome, alikuwa ni smart sana kuliko Gervas. Salome anasema, kwa kweli kama ingelikuwa ndio nimewekewa wili hawa ni wachague, basi ni bora ningemchagua Makwila na ningempenda sana kuliko Gervas. Lakini sikuwa na namna kwa sababu sasa tayari mimi ni mke wa mtu. Ajabu iliyojitokeza, mume wangu Gervas alikaa safari yake kwa muda wa miezi minne hakurudi. Lakini ndani ya miezi mitatu ya ndoa yetu, siku moja nikajikuta najisikia vibaya. Nataka kulalalala tu, hali yangu mbaya, sijielewi, kichefuchefu. Ndipo nikamwambia mdogo wangu Naima, nikamwambia hebu nipeleke twende hospitali nikapime nione kama ni malaria ama ni kitu gani. Nilivyomuelezea daktari ninavyojisikia, daktari akaniambia hongera. Nikamuuliza hongera nini? Akaniambia una ujauzito. Daktari baada ya kunipima akaniambia nina ujauzito. Wakati ananijibu kwamba nina ujauzito mbele ya mdogo wangu Naima, Naima alifurahi sana, aliruka na kusema angalau dada unapata zawadi ya mtoto. Lakini mimi sikuwa na amani kabisa. Naima aliniona sikupokea vizuri tukio lile. Akaniuliza, dada, mbona ulimelipokea tofauti tukio hili na hili tukio unatakiwa ufurahie? Akasema mdogo wangu, sijawahi kushiriki kitanda kimoja na mume wangu hata siku moja. Hivyo ujauzito huu sio wa bwana Gervas. Ujauzito huu ni wa bwana Alex. Hapo ndipo sasa
nikaona joto na chungu yake. Anasema, Shekhe, niliishi na ile mimba na Alex sijui yuko wapi wakati huo, ambaye Alex ndio yuko naye pale mbele kwa muda wote tunazungumza. Akasema Alex wakati huo sijui yuko wapi, hali ilikuwa imenitatiza sana. Lakini baada ya miezi mitano ama minne mume wangu alirejea. Tumbo limeshaanza kujitokeza. Nikawa nalificha ficha, sitaki mtu yote ajue. Lakini ajabu mume wangu alipokuja tu kuingia ndani, akasema hongera mke wangu. Nikamuuliza ya nini? Akasema najua una ujauzito. Na ujauzito huo sio wa kwangu. Lakini usikusumbue chochote wala usiwe na wasiwasi. Nitakachokifanya mimi, nataka umlete baba ujauzito huu ambaye ni bwana Alex, najua. Umlete hapa tukubaliane kwamba hii mimba atailea, nitailea mimi, lakini mtoto atakapozaliwa atakuwa ni mtoto wangu. Tukubaliane. Na kama atalikataa hilo, basi mimi nitajua cha kufanya. Ndipo nikamuuliza tutampata wapi Alex? Mimi sijui pa kumpata. Gervas mume wangu akaniambia nitampata tu, lakini siwezi kumtafuta sasa mpaka mimba ikifika miezi tisa. Salome anasema, Shekhe, ilipotimia miezi tisa ya mimba ile, ndipo sikio nikashangaa nikamwona mume wangu amekuja na Alex. Hata sijui alimpata wapi. Alipokuja pale, akabidi amuulize Alex mbele yangu. Akamwambia, utakuwa tayari kuilea hii mimba, mimi nilee hii mimba, alafu mtoto akizaliwa awe ni wa kwangu? Alex alikataa katakata tukio lile. Akamwambia haiwezekani. Madam mimba ni yangu, basi mtoto atakuwa wangu. Ndipo Gervas alimruhusu Alex. Baada ya hapo Alex akaingia katika tatizo. Akamwambia hivi sasa unavoniona Shekhe, ni mwaka mtoto wangu ambaye nimemzaa kupitia bwana kupitia Alex, lakini nimemzaa nikiwa na Gervas, mtoto sasa hivi ana miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu hiyo Alex kuna jambo limekuwa likimtesa sana. Na yule mtoto pale nyumbani pia simuelewi. Nitakuja na kesi ya huyu mtoto, lakini kwanza naomba usikilize kesi ya Alex aloniletea. Hivi hapa mimi nimetoroka tu mara moja. Nimekuja tu kukueleza ya mambo. Sijui mume wangu yuko wapi kwa sababu ameniambia anasafiri, ndio maana nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo Shekhe, naomba umsikilize Alex ana tatizo gani. Shekhe amwambia, niambie Alex, una tatizo gani? Alex akasema, Shekhe, mtihani nilionao mimi tokea siku ambayo nilimkatalia bwana Gervas na kumwambia kwamba sitoweza kuvumilia mtoto, nataka nimchukue mwenyewe. Kilichotokea Shekhe, mimi kila siku hapa ninavoongea na wewe ikifika saa 7 za usiku, kila siku kuna mwanamume anakuja aliyejazia mwenye misuli ya kisawasawa, ananipiga bega, ananiambia tuondoke. Tukiondoka Shekhe, mwanaume yule ananibaka, ananiingilia kwa nyuma. Anasema naishi katika alio miaka mitatu sasa Shekhe, au minne na zaidi. Shekhe, hii nimeifanya ni siri, nilikuwa naogopa kuitangaza. Nimewaambia wazazi wangu, tumehangaika hangaika kutafuta tafuta tiba, lakini kila mahala tunapokwenda Shekhe tunadanganywa tu. Mpaka hivi ninavyokuambia mwisho ja ni kila siku hilo jitu lazima lije linichukue likafanye tendo la ndoa na mimi kinyume na maumbile. Ananichukua na nipeleka sehemu ambapo hata siielewi, kama kwenye jumba bovu, katika mazingira ambayo sijielewi, lakini napofika katika kufanya kile kitendo nakuwa na akili yangu timamu, na yule mtu namuona, lakini anapokuwa ananitoa pale katika kitanda, ananitoa hali ya kuwa sijijui. Anasema Shekhe, hata ninapolala na watu 10, hata nikilala na watu 20, hilo jitu litakuja, litanitoa, litaenda kufanya mambo yake, na asubuhi nitaamkia pale nikiwa na maumivu makali. Anasema Shekhe, nimeishi hivyo katika muda wa miaka yote, napata shida. Kisha Alex akaanza kulia. Shekhe Abalqasim akamwambia, usijali, nitalishughulikia hilo tatizo. Wakati wanaendelea kuzungumza, ghafla wakasikia hodi nje. Abalqasim akajua ni katika wateja wake wa kawaida, wagonjwa wake tu. Alipotoka nje, yule mtu anaulizia, anasema, Shekhe samani, umu ndani kuna mke wangu amekuja na muomba. Akamuuliza mkeo ni nani? Akamwambia ni huyo Salome. Abalqasim alivomwita Salome kutoka, aliyekuwa nje ni Gervas. Wakatazamana na Abalqasim, kisha Gervas akainamisha macho yake chini. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Abalqasim Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uamuzi wako, bali umefanya jambo kubwa ambalo litakwenda kukusaidia kujua vitu vingi
kuhusiana na mambo ya nguvu za giza. Nitumie fursa hii kuwakumbusha Jumatano na Jumapili pale Balqasim Dua Center tunakuwa na dua kubwa kabisa ya kumuomba Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali. Kama tunavyojua kwamba watu wengi wanapita katika mazingira magumu, hali ni ngumu kulikweli. Kwa hivyo wale watu ambao kwamba wanahitaji kupata dua maalum, basi wafike pale Balqasim Dua Center Mbagara Kipati Dar es Salaam. Lakini kila Jumapili dua ya kusachi maradhi na kuondoa mashetani na maradhi mbalimbali. Kwa sasa wadau wangu niko Zanzibar, napatikana Zanzibar, niko maeneo ya Kivizedi huku branch Mtoni branch Kivizedi. Ukitaka kuwasiliana nami nikiwa huku piga simu namba 0759 0713 20 50 10 0759 20 50 10 au 0778 0779781328. Wale watu ambao walikuwa wanahitaji dawa zao zile dawa za Zaitul Mawadda tayari ziko tayari, pamoja na sabuni za Mawadda tayari ziko tayari. Ni wewe tu sasa mfuatiliaji wangu kuweza kufuatilia dawa hizi. Zanzibar zinapatikana hapo kwa Vizedi. Dawa ni hizi mnazoziona hapa, hiyo ni sabuni ya Mawadda, sabuni ambayo watu wengi waliotumia imewasaidia sana, inawatakatisha miili yao. Kuna watu wanaondokana katika mambo ya harufu mbaya, lakini kuna watu zile nuksi zimeondoka kwa kasi. Ni sabuni ambazo zimeleta majibu ya haraka. Hii sabuni kwa sasa hivi wale ambao kwamba walikuwa bado hawajalipia oda zao, kwa sasa hivi ni shilingi 3000 sabuni, lakini haya mafuta Zaitul Mawadda yapo katika gharama ile ile ya shilingi 10000. Kama mnavyoziona hapo, kila mmoja anatakiwa ajipatie mafuta yake haya. Ukijipatia mafuta haya utakwenda kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu atakayofanyika. Wale ambao kwamba watu wana manuksi, kila wanachokifanya akiendi, wakizungumza hawaeleweki, unachukua mafuta haya unajipaka, mengi unasukutua, alafu unatema, nenda kazungumze na unaizungumza naye, utaona maajabu yanayokwenda kutokea. Lakini watu wanaofanya massage, fanyia massage, mafuta haya pia yanafanya ngozi yako kuwa mororo. Kwa hivyo ukipata mafuta yako Zaitul Mawadda, ukapata na sabuni yako Sabunul Mawadda, ukaweza kuzitumia, utaona maajabu makubwa yatakayotokea katika maisha yako, hususan katika upande wa kuondoa nuksi na mashaka kama hayo. Dawa hii mafuta ni shilingi 10000 kwa sasa na sabuni yake ni shilingi 3000. Kwa kuwa 10013 unapata vyote viwili, lakini baada ya Ramadhani vitarudi katika bei yake ya kawaida. Kwa sasa bado tupo kwenye ofa, ukizitaka wetuwasiliane tu. Kwa wale ndugu zetu ambao kwamba wako Kenya, dawa zote zipo kuanzia miti 7 Annabati Munawara, tunazo dawa hizi hapo unazoziona hapa. Miti 7 ni mujarrab, ni dawa ambayo utakapokunywa kuingiza katika tumbo lako kama uliwahi kuota na kula vyakula usingizini, lakini pia uli ukiingia katika ada yako kwa maana mama unapata maumivu makali sana, lakini wale ambao kwamba hawarelax katika tendo la ndoa hawasikii ladha yote, basi ukitumia miti 7 mujarrab. Lakini watu ambao kwamba walifanyiwa marukia, wakafanyiwa madua mbalimbali, wakapewa madawa kuondoa uchawi, uchawi umetoka lakini bado anajisikia vitu vinatembea tumboni, mara vitu kama hivi, mara nyingi na kwa ule uchawi umefia tumboni haukuweza kutoka nje, ama jini anaweza kufia mwilini asitoke nje. Unapotumia miti 7 mujarrab itakuwa ndio sababu ya kuondoa kabisa tatizo kama hilo na kukuweka sawa sawa. Lakini unapumu na kifua unakoa una tatizo la tumboni kwako, vitu vinatembea tembea, tumia miti 7 mujarrab utaona maajabu. Lakini dawa Nabatil Munawara, Nabatil Munawara ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa sana kukufutia chare za kichawi na kuondoa nuksi katika mwili wako, lakini pia maumivu ya viungo, mgongo, kichwa, kiuno. Tumia Nabatil Munawara utaona maajabu. Lakini Al-Khaizarani, Khaizarani ni dawa ambayo inatumika kwenye mazingira. Kama wewe unafanya biashara, biashara zako zielewelewi, mambo yamekuwa magumu, ama kwenye nyumba watu hawaelewani, ama kuna ndoto mbaya mnaota, mambo kutisha, ichukue Khaizarani, ifukize ndani ya nyumba, nyingine tia kwenye maji kakogee, utaona maajabu makubwa yatakayotokea kwenye maisha yako. Lakini vile vile Quwwatul Asili, bila kuisahau dawa ambayo inarudisha nguvu za asili kwa kasi sana. Nguvu za asili tofauti na nguvu za kiume, tuelewane vizuri. Nguvu za asili maana yake kuna mtu toka tuko utotoni mwetu sisi wote tunakuwa na zile automatic power,
lakini kila unavyokuwa power ile inaondoka, power ya maono, power ya nguvu, power ya kupendwa, power ukifanya kitu kila mtu anashtuka, ukionekana sehemu kila mtu anakupenda, kila mtu anatamani kukusogelea, zile power tunatakiwa tukue nazo. Sasa unazikosaje power zile? Zirudishe power hizo kwa kutumia hii dawa maalum ya Quwwatul Asli. Lakini vile vile tunapatikana, wale ndugu zangu ambao wapo Kenya wanazitaji zidawa, namba zenu hizo hapo Kenya utapiga namba hiyo 0745 43 26 13. Kenya piga namba hiyo 0745 43 26 13. Huyu tayari dawa zote nazo, kuanzia Zaitul Mawadda, Sabunil Mawadda, pamoja na Khaizarani, pamoja na Annabati, Miti Saba, Quwwatul Asli, Tafrani. Dawa zote huyu bwana anazo. Kwa hiyo wewe tu unakwenda pale, aidha unaweza kumlipa yeye au ukatuma pesa katika namba yetu ya Kenya ambayo kwamba ni 0757 329020. Namba yetu ya Kenya moja kwa moja M-Pesa ni 0757 329020. Unaweza ukatuma huko moja kwa moja, au ukamtumia huyu bwana ukaenda nyumbani kwake ambaye kwamba anapatikana Mombasa, 0745 43 26 13. Utawasiliana naye ili aweze kukupatia. Mawasiliano mengine ya kwetu ya kituoni ni haya hapa. Utapiga namba hizi kwa wale wanaohitaji moja kwa moja: 0713 20 50 10. Namba zetu kwa wale wanaotuhitaji moja kwa moja hewani ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Unataka kutumiwa dawa mikoani, usijali, 0712 440 900. Hiyo dawa wale uko mikoani, uko Mwanza, uko Kigoma, uko Tabora, uko wapi, uko Nairobi, unataka kutumiwa dawa hii, basi utapiga 0712 440 900. Hiyo namba ukaipigia, utatumiwa dawa yako popote pale ulipo kwa gharama nafuu kabisa. Ni washukuru nyote ambao mmetusikiliza, lakini pia ni wakumbushe ndugu zangu kuhusiana na watoto wetu wale yatima. Wallahi wa billahi wa mali yatima fala takaru, mayatima hawa wanatutarajia. Hivi mnajua kwamba sisi wanatuita baba na nyinyi ndio mlosababisha hayo. Mimi wananiita baba, nikifika pale wanaona kama ndio mkombozi wao. Na safari inshallah mwezi 17 Ramadhani tunatakiwa tufike pale tuwakabidhi amana zao. Hongera na asante kwa wale ambao tayari wamekusha changia. Wewe kama unataka kuchangia, tumia namba hizo hapo, ingiza amana yako humo. Na vile vile tuna walimu wa madarisi. Mwaka jana tuliwalisha walimu wa madarisi karibu 200, tuliwanunulia iftari kwa amana zenu, na mwaka huu tunataka tulifanye hilo. Kwa hivyo hii ni kheri, hii ni neema kwenu. Kila aliyeguswa katika hili tunamwomba afanye jambo. Kwa sasa chukua maji yako, sogeza karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua maalum. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondole mabalaa na mitihani mbalimbali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya hayyu ya qayyum, ya rabba Musa wa Harun, wa Nuhi wa Ibrahim, wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awali naanza na Rahman. Ya Rabbi usie mithali kwa jina lako Dayan. Nashtaki dhofu lhali bi amradhi wa fukudani. Takabali ya mannani iwe kun fayakuni. Ya Rabbi kila liye na haja katika sisi mpenaye ya Rahman. Umkithie na haja zake mambo yawe sahlan. Ukamjalie na faraja kila wakti abadan. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi jalia shifa kwa kila mwenye maradhi. Dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi. Iwe kwake ni shifa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi kila aliyerogwa uchawi umwepuke. Kwa dhahiri au faragha hakika umuondoke. Bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi wenye kutaka watoto wajalie kithari. Waondoshe majuto waweni wenye na wali. Wapate wengi watoto wenye kheri na akili.
takabali ya manani iwe kun fayakuni. Ya Rabbi anayetaka kazi wejua nia yake. Maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke. Na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani iwe kun fayakuni. Ya Rabbi anayetaka mchumba mjalie Rabbana. Bila kufukiza vumba takabali subuhana. Awe na kheri mchumba na hakima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakuni. Ya Rabbi tujalie mapenzi tupendane Islamu. Utuondole ushenzi tupate nyingi salamu. Utujaze nyingi izi katika daru salamu. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Inama amruhu itha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Fasubuhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mingine jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako. Insha Allah tukutane katika episode inayofuata kwa ajili ya kuangalia nini kitakachojiri. Kwa sasa niwaambie ahsantum wa jazakumullahu khaira wa ramadhanul mubaraka wa kullu amin wa antum bi khairi walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.